Habari yako? Kwa salama. Nataka kukuomba tu kidogo hivi kama unaweza nifunga kiatu yake. Aki nimeumia mkono siwezi jifunga. Utakuwa umeniokolea sana. Asante sana. Hata umefunga vizuri kwenye kuliko hii. Ona, unaitaje mam? Irene. Haya, unaona hapa hivi? Tuko kwa video hapo. Sasa kenye inaendelea hapa, nilikuwa nimejifanya nimeumia, nikijaribu kutafuta ule mtu mwenye ako na roho ya utu. Ule mtu mwenye anaweza weka mizigo yake chini, afunge mtu kiatu, si ndio? Sasa venye umekubali kunifunga kiatu, nataka nikubariki leo. Sawa? Watermelon unauza aje? Nauza 20 moja. Sasa nitolee moja hapo. Nitolee moja. Ah, nice. Thank you. Okay. Haya, fanya hivi. Hiyo watermelon badala kununua 20 bob, nataka ninunue hii pesa. Barikiwe baba. Sawa. Amen. Asante baba. Asante baba. Barikiwe baba. Amen. Sa. Amen. Barikiwe baba. Sa.